Shishimbi Ibrahim Garden Maiko anajaza mtungi ndani kule. Karibu katika ligi ya kandanda ya Tanzania Bara, Heritage ya Makambo aka Makambo Beach anaonyanyua wananchi hapa ambao wanachinja chinja. Huyu ni Makambo Beach. Majina ya Croatia ilimiminwa ndani kwa weka kitu, what a header! Makambo Beach, maji yamejazwa mazuri kabisa. Benedict Kinoko alimanusura kati roho, tazama alivyo akajikunja, utavunja nyundo wewe. Makambo Beach, Yanga moja timu ya sukari, hajapata kitu. Hakika ni furaha sana kwa wananchi. Hello, hello, mabingwa kihistoria moja. Nicolas.